Bwana mwenyekiti, kinachopita ni kikosi cha inji kavu, vijana ambao wametatisa na leo wameweza kupatikana. Tupatane kwa ground. Hebu tuwalakishe mmoja ujinga. Umezoea hapa kunibeba pale kupiga makelele, sijui simu simu, TikTok TikTok, twende huko ndani. Leo mtakiona nyinyi. Yaani unajua nyinyi mimi kitu mimi ushangati lazima mpembelezwe ndio mkuje mfanye kazi. Hii shamba ni yenu kwa ni kazi zenu na lipo. Hii shamba ni yenu. Wacha niwaambie kitu mnafaa muelewe hivyo. Mimi unajua hata natafutua kazi Dubai. Nikipata kazi Dubai mimi ninaenda. Huyu ndio pande huu. Sasa kitu ambacho mimi shamba yote. Hapa ndio kwa kulima. Mimi siwezi lima hata na madawa. Oh. Ulime mwache mdomo mingi. Kuzuna jivyo na lipi wago. Asusonge huko nilime. Kwa ni wana kasira mina lima. Nikiriu. Waulise. Kwa nile mkutana ya mama yudu na kanyika. Kwa tuangeleshe hapo. Ipate kazi zingini hapa. Habana. Wacha wewe nene nini unakuwa na maasile ndogo. Nikulise Naomi. Hili mkutana ya mama kwa ni hiku kwa hii weekend. Sukata mahindi kilonzo. Hata muhahi. Sukata mahindi. Natupia kazi zingine hapa za ufala. Unajua nilisikia kutakuwa na shelee huku. Wanaita wa mama. Kina wananzi wanakuja na wa mama wengine huku. Mtunguwa nienda kuwapikia. Kita ufala. Unalinga na simu. Mtunguwa na kulanga mshahara yako. Hiyo atikiomba mshahara yako. Hai, nisitalina esalima. Najua mnajifanya mmekasilika. Situ mwona watu wanakasilika wana. Hiyo zilenyu ni ndogo. Ngu mfanye kazi. Kama niite mama. Kwe, wacha kufanya hivyo utanidunga. Waka wale wana dancing tu. Kitu pumzike kwanza. Kila zitu mechoka wewe. Una pumzike kitu gani? Iki liu. Asi nimekuja nikuwaulisa. Sasa nimeulize. Mi nasikia hiyo. Nasikia nukweli mama atakuwa na mkutano huku. Hakuna kitu kama hiyo. Hakuna kitu kama hiyo. Kuna wa mama wanakuja huku. Nasikia kuna shelee huku. Kwetu. Sindio mama kuna wangini wanakuja huku na nasikia itakuwa shelee kubwa sana. Ngoja wewe umesikia? Unajua na wewe ni kani chereza ngombe yake anafanyia. Unajiunga. Wewe unajua huwezi kukuambia sababu wewe hakuna kitu unaweza saidia kwa hiyo ngoma. Kwa nini unasikia anakuja na Naomi tena? Sasa wewe unataka aje? Juu na uko na hiyo story. Tunawaambia ndio tujitayarishe kama ni kundunga mtu andunge, mtu asichague nguo. Unadunganga. Wewe bonya mazee. Napigia manzi yangu. Kwa ni wewe kwanza kukua na msichana. Akuja hapa afanye. Kai, babe, kwa ni ukam? Ah, wala yuko? Ah, sawa. Chiki, wewe mimi ndio nimeenda kwa shamba. Wala tumeita. Eh, bana mimi siwezi kufanya kazi ya shamba. Eh, mzee atalia, naweza niache. Usiliaga kana kuja. Hata kae tu hapo. Lakini haka siana katakuletea shida. Wewe ni kama ni safi. Kuletea shida. Unakaoneaga hii pili wewe. Akizu jaribu tulime tu kidogo. Auntie akishuka hapa saa hii. Hello guys. Hey. Hello baby. Hello baby. Asiwezi kushika. Sitaki kupata. Achana na huyo. Wow, sawa. Na uwe mwita afanye. Haya, songa. Sasa ukinishika sita nichafua baby. Ah. Sika msaidia hata kulima bana. Hapa tuko child abuse. Sasa utanidunga. Shika nifunge, shika kiasi. Pole tu. Ai, kionzo, umeketi. Pole tu. Wajua mimi, mbozo nilikuambia. Mimi siwezani. Wajua mimi katafutua kazi Dubai. Sasa tafutua kazi, ni kazi yako bila ujinga. Ndio. Mimi nipata kazi. Nili malimeni, wewe pole tu mekuja saa hii, hata mzalima. Bana, mimi mekuja kupiga picha. Hei, unanike shamba manenos? Yes. Si mwanga liye buu, tanze na wewe. Saa. Mi staki picha. Nazima Naomi kukuwa niku. Staki picha. Nesema staki picha. Suwe. Enda, unalikuwa. Utafanya akuje huku. Wewe, enda, utafanya mama akuje huku. Yee. Mimi nakusumbua. Yee, turemeza. Enda, utafanya. Utafanya akuje huku, enda. Ati anayeko na kutawa. Ende ujivanyo unakuja na maji ya kunywa. Ende ujivanyo unakuja na maji ya kunywa. Utafanya kuja huko. Ende kuja na maji ya kunywa. Ende haraka atakuja hapa. Lakini shughuli tumelima nini hapa sasa? Tulinyima sasa. Kulima saa ngapi? Asubuhi. Hapa tu. Umetoa mahindi gani?
You guys are in trouble. Oh, this is baby. You can get a glass in Dubai. Don't get a hook on only the mutti. Then you pay mutti, you brute. Guy!
Gisa ukagole mapema ya mode. Kila umesikia? Nini? Nini? Nimeangusha masakali chini. Unaweza kufanya kazi na hii guu ikiwa hapa? Siwezani kabisa. Hata hii ndio nafanya kabisa tu wewe na wewe hauta kwa sababu. Kilonzo. Mimi nafanya na mti. Mimi nafanya na mti ya hali. Mimi unaambia ah kama mimi ni mtoto wa rika yako na wewe miwewe. Unafikia baba yako. Come your motor, Mogota. I cannot go. Where are you? You copy your wedding. Could you flute? Manipe muti in Vurute. She can't. She can't.